Ndugu, habari ya muda huu. Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri sana, tena sana. Siku ya leo nikiwa maeneo ya Igoma Secondary School, nimepata shauku ya mimi tukumbushane jambo moja la msingi sana ambalo linaweza kutusaidia katika maisha yetu. Jambo hilo ni usisahau vitu au watu au mahala au jambo lolote ambalo lilikusaidia kufikia furaha yako au kufikia malengo yako nyuma. Usisahau jambo hilo. Ni kawaida ya watu wanapofikia jambo fulani kusahau kuendelea kutumia njia ambazo waliwahi kuzitumia kuwafikishia malengo yao. Kwa mfano, sasa tuko mwaka 2021. Unashangaa mtu anasahau kabisa kwamba ni njia gani zilimfanya akatembea salama, akafanya maendeleo mengi alipokuwa 2020. Anasahau kabisa hizo njia, anasahau kabisa hao watu, anasahau kabisa hizo mbinu, anasahau kabisa hizo nyenzo alizotumia. Ni makosa makubwa sana kusahau njia au mbinu au watu waliokusaidia kufikia ndoto zako ulipokuwa 2020. Ushauri wangu na maelekezo yangu kwako mchana wa leo ni kwamba zikumbuke njia, kumbuka watu, kumbuka namna uliyoifanya ikakufanya kuendelea vizuri mwaka 2020. Hizo njia zitumie sasa kuendelea zaidi mwaka huu 2021. Kwa mfano, labda ulikuwa na rafiki ambaye anakuinspire sana, anakutia moyo katika kufanya mambo mbalimbali. Huyo rafiki usimwache. Mtafute. Ikiwezekana mpigie sasa hivi simu, mwambie hello brother, hello sister, hello anyway. Mwambie uko wapi? Mpe appointment muonane. Mtie moyo, mwambie kwamba asiye nakupenda, utashangaa ataendelea kukuinspire. Labda kuna njia ulizozitumia za kukupa furaha, zikumbuke hizo njia, zitumie tena, na kuambia mwaka huu utakuwa mzuri sana kama utatumia njia zilizopita kukusaidia kuendelea katika mwaka huu. Na mwaka huu bila shaka Mungu atakupatia njia njema sana za kukufanya wewe uendelee kuwa bora, bora, bora zaidi. Kumbuka, Daudi alipokuwa anapigana na Mfilisti, hakusahau fimbo aliyoitumia kuwapiga dubu na simba. Kumbuka, hakusahau mkoba wake aliyotumia kuhifadhia vitu vyake. Pia hakusahau kombeo lake. Japo alipewa mbinu mpya na mfalme Sauli, hakuacha kutumia mbinu za zamani kumpa ushindi. Alishinda. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, hata jioni ya leo, kumbuka njia zilizokusaidia na ukuhakishia ushindi ni halali yako katika mwaka huu 2021. Usisahau kamwe watu, njia, mbinu na jambo lolote lile pale uliotumia likakupa ushindi. Na mwaka huu lina nafasi ya kupa ushindi. Safi.